What's up, everybody? Hope you all are doing fantastic. In case you are new here, kama kei, kama kawaida, karibu sana to my YouTube channel. I love guests, and don't forget to subscribe, comment, like, and share. My good name is Achibela, and welcome to our channel. Thank you so much for the love, for the support, and make sure, guys, you tell a friend to tell a friend to come to our channel so that we can help our channel grow, okay? Yeah, so guys, as you can see from the title, in today's video is all about outfit, okay? So nenda kuonyesha ma outfit zangu zenye nilibai za duka na zingine ni za mtumba. Za mtumba zilienda hapo, ilikuwa ni 500 but nilibargain nikachiwa na 400, okay? So duka, kama hii nimeva, ni duka. So outfit number one is this one, okay? So yeah, so my people, as you can see, outfit number one, niko na aka ka short. Najua kila mtu ameona juu ini ya duka ni common, kila mtu ameiona. So hivi ndio venye inaka, hivi ndio venye imenitoa. Hebu niambieni kama niko na nyash. Hivi ndio venye inaka, as you can see, huku na hii side huku na kaka short. So hii hapa nilibai zikiwa zinatokea, ilikuwa 1500, yeah, na hivi ndio venye inakaa. So naenda kuvaa duka moja, mtumba moja, okay? So outfit number one, na urate hapo chini 10 over 10 ama uniambie. So outfit number two, okay? Outfit number two, hivi ndio venye inakaa. As you can see, iko na kaka, sijui ndaiitaje, venye unaona hii side pia, na hivi ndio venye shingo inakaa. Hivi ndio venye shingo inakaa. As you can see, it's a dress black, na hapa iko na ka kushine shine, sijui kama mnaona vizuri hapa, kuna shine shine na nyuma inakaa hivi. Hivyo ndio venye nyuma inakaa, as you can see, na iko na ka slit hapa mbele. So ebu rate i kama ni 10 over 10 ama 9 over 10. Hivi ndio venye inaka. Yeah. Na hii ni mtumba, nilibai ilikuwa ni 500 nikachiwa na 450. So hii ni mtumba, as you can see, na hapa mbele kuna venye nani furahisha na aka ka kifunguo. Ebu rate uniambie venye inaka. Alafu ni vae na ka heels. Yeah, my people, outfit number three, as you can see. Hii ni duka. Hope kila mtu ameona. Hivi ndio venye inakaa na inanifurahisha tu sana. As you can see the color. Yeah, hapa venye hapa inakaa kwa shingo. Hapa ndio penye inafika, venye unaona, na hivyo ndio venye imenitoa. So hebu niambie nakaje, I look like 10 over 10 minus nothing, okay? Yeah, so hebu niambie, hebu rate uniambie which is your favorite, okay? So outfit number 4. Yeah guys, hebu niambie venye inakaa. As you can see, this one is mtumba, okay? Na hapa kuna ka kamba yenye unafunga. Let me show you. Yeah, kuna ka kamba yenye unafunga. Then hivi ndio venye inakaa. Hivyo ndio venye shingo inakaa, venye unaona. Yeah, so let me guys, how do I look with this one? Nyuma inakaa hivi. Hivo. Na imefika mpaka kwa magoti. Hivo ndio venye inakaa. So, comment hapo chini uniambie venye inakaa. So, outfit number 5, okay? Yeah, my people, niambie. Outfit number 5, right? Hivo ndio venye inakaa. As you can see, inafika kwa
magoti, ipo ndo venye naka. Huku nyuma, hivi ndo venye naka, but sifai kuvaa na ibra. But nyuma hivyo ndo venye naka. Mbele ni hivyo, na iko na aka ka nini. So, hebu niambie, hebu rate hii, uniambie nakaje. Wacha tuende kwa outfit number 6. Yeah guys, as you can see, hii ni longi, inaitwa ngaje palazzo. Yeah, hii ni longi, hivi ndo venye inakaa. Chini inakaa hivyo. Yeah, so ebu write me, ni venye hapa sija eka vizuri. But hivi ndo venye inakaa. Nakaa kama mdosi fulani, si ndio? Yeah, so this is outfit number 6, I guess. Yeah, and hii ni duka venye unaona. Hivyo ndo venye inakaa. So tell me, how do I look with this one? So outfit number 6, is it 6 or 7? I don't know. Yeah. Yeah guys, I know right, you know. Yeah, so outfit number ni 6 ama ni 7, sijui. So even ndo venye inakaa, chui chui, as you can see. And hivyo ndo venye inakaa, iko na mfuko hapa mbele na ni mkono refu. Yeah, so write me guys, how do I look with this one? So tuende kwa outfit ya mwisho and tuone venye itakuwa. Okay. Yeah guys, so my last outfit, as you can see, hapo ndio penye inafika. Hivi ndio venye inakaa mbele, ni mkono fupi and then nyuma inakaa hivyo. So rate me guys, uniambie nakaje hapo kwa comment section. Juu tumetumia mtumba zilikuwa a few na duka. Okay, so thank you for watching guys, and don't forget to subscribe. Kindly support your girl for subscribing, like, comment and share, and don't forget to tell a friend, naambia urafiki mwingine about my channel, and I will do really appreciate it. Okay, without further ado, allow me to wrap this video here. Thank you so much for watching. Mwah, mwah, mwah. Bye.